Katika waraka wa tatu wa Johana. In 3 John. Mstari wa pili. 2. Mpenzi naomba ufanikiwe katika mambo yote. Beloved, I ask you to prosper in all matters. Mpenzi naomba ufanikiwe katika mambo yote. Beloved, I ask you to prosper in all. Kama roho yako wewe mwenyewe inavyofanikiwa. As your own soul prospers. Katika mambo yote. In all issues. Ufanikiwe. You prosper. Vile roho yako inavyofanikiwa. The way your soul prospers. Maana yako unaamini nini roho? The meaning is what do you believe in? Unakiri nini ukitembea? What do you confess whenever you walk? Je, waona mema? Do you see good things next to you? Waona mema au waona mabaya? Do you see good things or evil? Kufanikiwa kwa roho yako. The prosperity of your soul. Tusomee hapa. Read for us. Waraka wa tatu wa Johana 2. Third chapter of John 2. Mlango ni mmoja tu. It's only one chapter. Mpenzi naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo, maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kushuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Bas. Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. For I rejoiced greatly when the brethren came and testified of the truth that is in thee, even as thou walkest in the truth. I have no greater joy than to hear that my children walk in the truth. Unafanikiwa nini unapotembea? How do you prosper whenever you're walking around? Unaona nini? What do you see? Je, waona kufaulu? Do you see success? Au waona utakufa bila kupata shamba? Or you feel you'll die without land? Waona watoto wangu hao sijui nitawatakaje? You see my children tomorrow, I don't know how will they live. Hallelujah. Hallelujah. Kuona kwako. You are seeing. Ndio kesho yako. That is your future. Wafanikiwaje rohoni mwako? How do you prosper in your soul? Ndio anasema mpenzi, mimi naomba ufanikiwe katika mambo yote. I wish above all things na you prosper. Na kuona afya yako. And be well. Kama roho yako inavyofanikiwa. As your soul prospereth. Nilifurahi mno. I was so rejoiced. Walipokuja ndugu na kuishuhudia. When brethren came and testified. Kweli yako kwamba unaenenda katika kweli. That truly you are walking in the truth. Na mimi furaha yangu iliyokuu. And my greatest joy. Nikusikia kwamba watoto wangu wanaenda katika kweli. Is to hear that my children are walking in the truth. Uwe na imani hiyo. Have that faith. Huku wanaenda katika kweli. And walking in the truth. Una imani ya kutoka katika umasikini. You believe in getting out of poverty. Huku unaenda katika kweli. And walking in the truth. Kumtolea Mungu zaka, giving unto God tithe, offerings, constructing sawa churches. Na Mungu anavyokuagiza. According to how God commands you. Si una imani ya kuingia memani. Not believing in getting to go there. Na huku unaenda dhambini. At a time you are going to sin. Umejaa manunguniko. Full of murmuring. Umejaa malaumu. And full of blaming. Huku mia yako unaona aibu, unaona ugumu kuitoa. Your 100 shillings you feel so difficult to give it out. Kwa kazi ya Bwana. For the work of the Lord. Tena unataka Mungu akuinue. Again you want God to uplift you. Ah, utafanikiwa no, kama ni moyo wako unafanikiwa. As your soul prosper. Tena again kuenenda katika kweli. Walking in the truth. Hallelujah. Hallelujah.